Watu mnakaribishwa. Yes, kuelekea katika kilele cha siku ya Simba, tungependa rasmi hii leo kuitangaza timu ambayo tunakwenda kucheza nayo katika siku hiyo. Tunacheza na bingwa kutoka taifa la Zambia, kwa maana ya Power Dynamos. Tumezingatia vitu vingi vya msingi. Tumezingatia mahitaji mengi ya kiufundi, lakini tumehitaji kupata ladha ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Power Dynamos ndiye ambaye atawakilisha Zambia kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo huyu ndiye ambaye tutacheza naye siku ya tarehe 6 kwenye kilele cha tamasha la Simba, kwa maana ya Simba Day. Kuhusiana na burudani, wasanii, tutakuwa na wasanii wa ndani pamoja na wasanii wa kimataifa. Na kadri siku zinavyozidi kwenda, tutakuwa tunaachia msanii mmoja mmoja ambaye tunakwenda kushirikiana naye katika siku ya tamasha letu. Lakini kwa wasanii wa ndani, pasina shaka watoto wa nyumbani wote hawatakosa siku hiyo. Hapa namzungumzia Captain Tundaman, atakuwepo kwa ajili ya kuwaburudisha wana Simba wenzie. Tunamzungumzia Meja Kunta, mtoto wa nyumbani, atakuwepo kwa ajili ya kuwafurahisha wana Simba wenzie, lakini vile vile atakuwepo Wozu kwa ajili ya kuwafurahisha wana Simba wenzie. Na wengine tutaendelea kuachia siku moja baada ya mwingine, ikiwemo msanii mkuu wa siku ya tukio letu. Cha mwisho ni kuhusiana na kiingilio ama viingilio. Na hapa kumekuwa na interest kubwa zaidi, watu wakitaka kufahamu viingilio vitakuwa kiasi gani katika siku hiyo. Sisi tuseme tu kama Simba Sports Club, pamoja na ukweli ya kwamba tunahitaji fedha kupitia tamasha la Simba Day, na ndio kazi ambayo tumepewa sisi management kuitafutia.